mpenzi mtazamaji, tunakutana katika Ulipo Tupo. Kipindi maalumu kinachotoka kwako na benki ya CRDB kikilenga kukuelimisha wewe mtazamaji kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiuchumi na jinsi gani unaweza kutumia bidhaa za kibenki katika kujiinua kiuchumi. Leo katika Ulipo Tupo tutaangalia jinsi gani mabenki hapa nchini yanaweza kutumia mawasiliano na teknolojia ya mawasiliano kwa ujumla wake katika kwenda sambamba na mabadiliko duniani katika utekelezaji wa shughuli zake za kila siku. Na hasa tutaangalia wapi benki ya CRDB imetoka kiteknolojia, wapi ilipo sasa na wapi inatarajia kwenda, na vipi imejipanga kukabiliana na changamoto mbalimbali za teknolojia zinazokuwa siku hadi siku. Kawaida Ulipo Tupo, kabla ya kuongea na wadau mbalimbali, iliingia mtaani kutaka kujua hisia za watu wa kawaida kabisa, wananchi wa kawaida kabisa, juu ya swala zima la taasisi za kifedha na matumizi ya teknolojia za kisasa katika utoaji wa huduma zake. Kwamba mimi nikiwa nyumbani, ili mradi tu na hela yangu kwenye akaunti au na hela yangu kwenye akaunti ya mtandao, naweza kulipia huduma nyingi. Kwa kweli kwa kitengo hicho wamerahisisha hata milolongo kwenye mabenki na ATM, nafikiri imepungua kwa kiasi. Toka kumeingia hii teknolojia ya mawasiliano ICT, kwa kweli jambo hili limerahisishwa mno. Kuna umuhimu mkubwa sana wa benki kuelimisha wateja wao, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea kuna watu wengine hawajaelewa kwamba kuna njia mbadala za kuzifikia benki zaidi ya kwenda kwenye nini, kwenye meza ya mhudumu wa benki moja kwa moja. Kwa hiyo benki zisifike mahala zikasema kwamba sisi tumeshawaelimisha sana, sasa natosha. Pana na fly zaidi kwa sababu wameturahisishia sasa vipange foreign benki, kwa hata kijijini naweza kumtumia mtu kitu hela dakika mbili tu kama ingia, wale wako pombani wanapata huduma kirahisi. Kwa tuna fly zaidi, ni huduma bora zaidi kwa ujumla. Mtindo wa teknolojia hii inafaa waliozaliwa ndani ya muungano, yani bado vijana, sio mtanganyika kama mimi. Umri wa mtu kama mimi kunipeleka na kunielewesha kitu kama kile itakugharimu muda mrefu sana, sababu sijui kuandika, sijui kusoma. Unafikiri nitaelewa haraka? Ni jana tu mwanangu ndo kanielezea, mama, siku hizi kuna ukiweka pesa yako hata kama umepata mshahara unaingizwa benki. Ukishaingizwa benki, simu inakuambia kwamba pesa yako ishaingia. Zinasaidia kwa sababu zamani kweli watu walikuwa wakisumbuka sana. Kwa sababu nakuta uko mlolongo wao mrefu sana. Lakini sasa hivi kwamba mambo mengi yani yamerahisishwa. Sasa hivi hata kama ukienda popote ukiwa na account, una draw money popote, sio kama zamani uko mlolongo mrefu sana. Ili biashara yote niseme ama uchumi useme ukue, ni pale ambapo kuna maboresho. Sasa kama maboresho moja wapo ni kumfikishia mtu huduma kwa wakati, hilo ni boresho moja wapo. Kwa kama mtu anaweza kupata kitu cha kusoma kwenye mtandao sasa hiyo. Na uzuri sasa hizi hata internet, sasa kuna smartphone nyingi sana, simu. Kwa hiyo unahitaji laptop, unahitaji computer. Kwa nikaanza tembea hapa kwenye simu yangu hapa, naweza nikaanza kuangalia kuna nini kwenye mtandao, kuna nini Tanzania leo, kuna nini. Kwa hiyo mambo kama hayo. Mawasiliano ni moja ya mambo muhimu katika mafanikio ya kibiashara, ambapo Ulipo Tupo ilipiga hodi kwa wadau wa kibiashara kuangalia juu ya umuhimu wa taarifa, habari na mawasiliano katika suala zima la biashara na shughuli za kiuchumi. Mawasiliano yamewezesha kwa mfano biashara iweze kufanyika kwa haraka zaidi. Zamani ilimtakiwa mtu asafiri kutoka hapa kwenda Marekani takribani siku 5 ili kwenda kukutana na mfanyabiashara mwenzie. Lakini sasa hivi kwa sekunde kadhaa tu connection ikipatikana, wanazungumza kwa kutumia video conference, wanazungumza kwa kutumia simu, wanawasiliana kwa internet. Mtu anatafuta soko, hana haja ya kwenda kuzunguka kwenye lile soko. Mmesikia kwa mfano Kibaigwa pale wakati wa msimu wa mahindi kuvuna. Hakuna mtu ambaye lazima afike Kibaigwa. Wengine mtu kama ni hapa hapa Tanzania au Kenya, ana simu ya mtu, anamlipa kwa kutumia M-Pesa au Tigo Pesa au mfumo mwingine wote wa malipo ya kielektroniki, ananunua mazao yanaingizwa kwenye gari yanapelekewa. Sasa haya ni machache tu, lakini yako mengine mengi nyuma pazia ambayo huwezeshwa na mawasiliano. Unaposema unaenda kwenye ticket uwezetu washafanya. Taxi za airport tunaweza tukarusha moja kwa moja kaenda TRA. Hamna tena reconciliation. So ni vitu vingi na ni kitu ambacho huwezi kukata. Wamarekani walishaamua wao unalipia visa kwa kutumia hiyo. Tunasema je, tukipa na labda na supermarket,
wewe unafanya biashara au unataka mzigo uje nyumbani. Chagua unachotaka. Wazungu wana mambo ya online shopping. Si at least unajua unaweza kupiga simu kasema nahitaji hiki na hiki na hiki. Nilikutana siku moja na mfanyabiashara ambaye alikuwa anafanya kazi between Dar es Salaam na Mbeya. Huyu bwana zamani ilikuwa inabidi apande basi kutoka Mbeya aje mpaka Dar es Salaam, alale hotelini, afunge mzigo, apakie kwenye gari, akabidhi cash, na hapo anasafiri na cash ameweka kwenye socks, mamilioni ya fedha. Atoke hapo, arudi tena Mbeya. Siku hizi ananiambia biashara yake badala ya kuja Dar mara mbili kila wiki mbili, analeta mzigo hata ikiwezekana sometimes mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo mzunguko wake wa fedha umekuwa ni mara tatu mara nne ya ulivyokuwa before. Gharama yake ya kusafiri imekuwa haipo tena. Na biashara ndio. Sasa hayo ndio maendeleo. Mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu kubwa sana kwenye maisha ya binadamu wengi duniani. Na hasa kampuni za kibiashara na wengine wote ambao wanafanya wanataka kuzisukuma kazi zao wamekuwa kiingia kwenye social media kwa sababu ya kuona nafasi kubwa zaidi ambazo zipo. Sasa hivi hali inaenda ikibadilika. Sio kama zamani ulikuwa unatumia sana simu, unapigia sana mtu simu, unatumia sana message. Lakini mtu anapokuwa kwenye social media, kwenye social kama Facebook, Twitter, kuna urahisi wa vitu vingi sana. Siku hizi kwa mfano nikutolee mfano, kwa mfano unaweza kuwa umemiss kuangalia mechi ya Manchester United na Arsenal. Alafu kuna mitandao ina rekodi vile vitu kwa sababu unajua kuna watu wengine waangalia TV. So kila saa mtu anaangalia TV. So umemiss, unaingia kwenye social media, wanaweka yale magoli, wanaweka videos, wanaweka taarifa. Kwa hiyo watu wengi wameingia kwenye social media kwa sababu ya kupata taarifa. Imekuwa ni rahisi zaidi. Ukiwa kwenye gari yako, ukifungua tu simu yako, unaona tweet, Facebook unaingia, kuna taarifa, unafanya vitu kama hivyo. Tupate mapumziko mafupi. Tukirejea, tutafahamu zaidi juu ya wigo mkubwa wa bidhaa na huduma mbalimbali kutoka benki ya CRDB. Pamoja tuwa kwa tuwa, tumefanikisha mengi, tumeboresha maisha kwa kutoa huduma bunifu na bidhaa tele. Kwa pamoja wa Tanzania wote tusonge mbele, kwa pamoja wa Tanzania tufike kwenye kilele. Kukuhudumia mali ulipo siku zote za wiki, wakati wowote mali popote siku zote za wiki. Kipindi cha Ulipo Tupo, tukiangalia swala zima la mawasiliano na teknolojia, jinsi gani inatumika katika mabenki kuwezesha utekelezaji wa shughuli zake mbalimbali. Na sasa tuangalie vipi benki ya CRDB imetumia teknolojia mbalimbali za mawasiliano katika kuhakikisha kwamba shughuli zake zinaenda sawa, faida wanazoziona na nini mikakati yao ya baadaye. Sera yetu kubwa ni kwamba tuwe mstari wa mbele katika kutumia teknolojia kwa ajili ya kuunda bidhaa zetu ambazo zitakidhi mahitaji ya wateja wetu wote kwenye matabaka yote. Na tunajua kwamba teknolojia itatuwezesha kuweza kuunda bidhaa ambazo ni za gharama nafuu na ambazo zitaweza kusambazwa pia kutumia teknohama kwa Watanzania wenzetu sehemu zote ambapo watakuwa. Na hasa siku za karibuni baada ya maendeleo makubwa kwenye tehama, tumeona pia kwamba ili kuongeza wigo la Watanzania ambao wanaweza wakafikiwa na benki yetu, hatungeweza kubaki na ile konsepti ya awali ya kwamba wateja lazima waje kwenye matawi ambayo ya brick and mortar. Tumeona kwamba kusema kweli teknolojia pekee ndio inaweza pia kutuwezesha kwa hilo. Kwa hiyo
kitu cha msingi ni kwamba lazima wafanyikazi wetu waelimishwe matumizi ya teknolojia, waelimishwe tahadhari au hadhari zinazotokana na matumizi ya teknolojia katika kutoa huduma, kwa sababu jambo muhimu kabisa katika swala la teknohama ni kwamba unakuta kwamba watumiaji wa ile teknohama watafanya makosa. Kwa hiyo lazima tutoe elimu ya juu, wafundishwe kwenye kila teknolojia tunayoingiza kwenye kwenye benki yetu ili waweze kuitumia sawa, na pia kupunguza zile hatari ambazo zinaendana na matumizi ya teknolojia. Kama unavyojua, mabenki mengi hasa nchi za nje pia na sisi tumejifunza, ndio sababu tuna leapfrog virtually kwa kufanya yale ambayo ni sahihi na ambayo yanatuwezesha ku manage benki hii bila kuingiza hasara kubwa inazotokana na hacking, computer hacking, cyber crime na kadhalika. Kwa lazima hiyo iwepo na toka siku tunaanza hii benki, mimi toka tulivyofika, cha kwanza ni kwamba lazima tubadilishe mfumo uliokuwepo hapo awali. Mfumo ambao kila tawi linajitegemea. Kila tawi linatoa taarifa zake pekee za aina ile ile, lakini zinatoa zenyewe. Hakuna central system ya kuweza kumanage accounting na banking products. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio jambo la msingi ambalo tuliwahi kuliaddress, na hakuna namna ambayo tungeweza tukafanya bila kutumia teknohama ya hali ya juu sana. Benki ya CRDB ina wigo mkubwa wa bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zimefanywa utafiti wa kutosha. Benki hii imewekeza zaidi kwenye utafiti, uvumbuzi na mawasiliano ambavyo ni kitovu cha uendeshaji wa biashara yake. Idara ya utafiti na masoko katika benki ya CRDB ni kiungo muhimu cha mawasiliano katika kumfikia mteja, kujua hitaji lake na kutafuta suluhisho la hitaji la mteja kwa kutengeneza bidhaa itakayokidhi hitaji husika. Mbali ya zile huduma za kawaida za kibenki ambazo wetu wote tunazijua za kuweka na kutoa fedha, lakini pia tunaenda mbali zaidi kwamba ni huduma gani ambazo tunaweza tukaziongeza zikarahisisha maisha ya wateja wetu. Baada ya kutengeneza zile huduma, pia tunakuwa na wajibu sasa wa kuzitangaza na kuelimisha umma ili waweze kuzifahamu. Na pia sasa kuhakikisha kwamba wale ambao wanazipata na wamekubali, wamepokea wito, wanazitumia na wanazipata huduma hizi, then wanazipata katika kiwango kinachotakiwa na wanazifurahia, na muda wote wanapopata matatizo, then sisi tunapopata taarifa kuwafuatilia wenzetu na kuhakikisha kwamba yale matatizo kwa muda maalum yanaondolewa na yanafanywa kazi na wateja wanaendelea kupata huduma kwa wakati muafaka. Benki ya CRDB ni benki inayoelezwa kukusikiliza wewe mteja, kukuelewa mahitaji yako na kutengeneza suluhisho ambalo si tu linarahisisha maisha yako bali pia kutoa fursa ya kukua zaidi. Tuko mstari wa mbele kuleta huduma nyingi. Ni huduma nyingi sana. Nitazitaja chache hasa zile ambazo watu wengi wanazitumia. Tuna huduma ambazo tunaziita ni za elektroniki kama sim banking. Sim banking ni huduma ambayo unaipata kwa kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kufanya miamala mbalimbali kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kutuma fedha, unaweza kutuma fedha kwa mtu mwenye account au yule mtu ambaye hana account. Unaweza kufanya malipo mbalimbali, kwa mfano kununua umeme, kulipia bili, kulipia ada na kadhalika na kadhalika kwa kutumia simu yako ya mkononi. Huduma ya pili ni ya internet banking. Huduma hii kwa kutumia either laptop kama hii au kwa kutumia hiyo iPad, unaweza pia ukafanya miamala mbalimbali. Inafanana kidogo na sim banking, lakini kinachozidi kwenye huduma hii ya internet ni kwamba unaweza ukafanya malipo mengi na makubwa kwa wakati mmoja. Huduma nyingine ambayo pia ningependa kuizungumzia leo ni magari yanayotembea. Haya yanaiwezesha benki kuwafikia Watanzania ambao kwa kutumia matawi ya kawaida tusingeweza kuwafikia. Hii ni kwa maana kwamba matawi ya kawaida gharama zake ni kubwa kuyajenga na yanachukua muda mrefu kuweza kuyajenga.
lakini matawi yanayotembea yanatuwezesha sasa sisi kufika katika maeneo mengi zaidi na kuweza kutoa huduma nyingi zaidi. Tuna ATM, tuna kadi, Watanzania wengi wanazijua, Tembo kadi. Tembo kadi ni huduma ambayo kwa kweli imebadilisha maisha ya Watanzania. Watu walizoea kutembea na maburungutu ya fedha. Ilikuwa ufahari wakati ule. Lakini teknolojia imekuja, ni vitu vimepitwa na wakati. Sasa hivi mtu anajisikia fahari kuwa na kadi moja, mbili au tatu. Kwa hiyo mtu anaweza kawa na Tembo Card Visa, akawa na Tembo Card Mastercard, akawa na Gold kutegemeana na status yake. Na kizuri zaidi na kinachoifanya hii kadi inakuwa tofauti na kadi nyingine katika soko ni kwamba kadi za Tembo Card unaweza kuzitumia hapa nchini, unaweza kuzitumia nje ya nchi, unaweza ukazitumia kununua vitu mbalimbali kupitia mitandao iliyoko katika kompyuta. Mbali ya hizi huduma za teknolojia au elektroniki, pia tuna huduma nyingine nyingi za kutufanya sisi tuweze kuwafikia Watanzania kwa ukaribu zaidi. Karibuni, tumeleta huduma ya fahari huduma ambayo tunatumia mawakala pale wananchi walipo ili kuweza kuwapa huduma muhimu za kibenki. Hii itatuwezesha, sasa hivi tumeanza katika maeneo ya mijini, lakini tunaendelea kusonga kwenye vijiji zaidi. Benki imekuja na mikopo maalum ya nyumba kwa ajili ya wananchi na wafanyakazi wa kawaida, ili kila mtu aweze kuwa na nafasi ya kupata nyumba ambayo ni salama, yenye hadhi au yenye utu, badala ya kuishi katika nyumba ambazo kwa kweli watu walikuwa wanakuja Tanzania, mbona nchi tajiri lakini mazingira yetu sio mazuri. Kwa hiyo hii sasa na lenyewe tumelileta kwenye soko. Hatujasahau wafanye biashara, hasa wale wanaofanya biashara nje. Tumeanzisha uhusiano maalum na benki mbalimbali za China baada ya kugundua kwamba Watanzania wengi wanaenda kufanya biashara na nchi ya China. Kwa tuna kadi maalum ambayo sasa hivi itaanza kufanya kazi. Kwanza tumeziwezesha ATM zetu na vile vituo vya kutoa huduma kuweza kupokea kadi za China Union Pay, na inapofika mwezi Disemba wale wa Tanzania ambao wangependa kupata kadi hizo na wenyewe tutaweza kuwapa kadi hizo. Benki ya Crdb ilikuwa ni benki ya kwanza kuanzisha huduma ambayo tunaita Tanzanite, ambayo ni mahususi kwa ajili ya Watanzania ambao wanaishi na kufanya kazi nje ya Tanzania. Huduma hii mara kwanza ilikuwa inawezesha tu kuweka fedha nyumbani ili wanapokuja nyumbani wao wenyewe waweze kujiwekezea kwa njia mbalimbali. Lakini tumeenda mbali katika huduma hii. Tumeweza sasa kuwaongezea na wao uwezo wa kukopa kutokana na amana ambazo wanaziweka kwenye benki yetu. Kwa hiyo na wao wanaweza kukopa mikopo ya nyumba na kuweza kujijengea nyumbani. Kwa kifupi, hii inaonyesha jinsi ambavyo benki inawajali wa Tanzania na jinsi ambavyo benki imekuwa mstari wa mbele kwa ubunifu, sio kwa kuongea ila kwa kutenda. Waya, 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 waya. Pamoja tuwa kwa tuwa, tumefanikisha mengi, tumeboresha maisha kwa kutoa huduma bunifu na bidhaa tele. Kwa pamoja wa Tanzania wote tusonge mbele. Kwa pamoja wa Tanzania tufike kwenye kilele. Kukuhudumia mali ulipo siku zote za wiki, wakati wowote mahali popote siku zote za wiki. Ikiwa na matawi zaidi ya 100 na vituo vya mauzo zaidi ya 900, wigo mkubwa wa benki ya CRDB unaoenda sambamba na huduma mbalimbali za kibenki zinazotolewa, umebaki kuwa mwendeshaji mkuu wa mafanikio ya kiuchumi
kwa wateja wake. Benki hii inaendelea kuwekeza zaidi katika uendeshaji shughuli zake kielektroniki, upanuaji wa matawi yake na mipango endelevu ya ukuaji, pamoja na kuwa na kituo na mifumo maalumu kwa ajili ya mawasiliano ya haraka na wateja wake. Kituo chetu hiki cha huduma kwa wateja kwa CRDB Bank ni kwa ajili ya kuwasaidia na kuwahudumia wateja wetu wote ambao wanakuwa nje ya benki, wasiweze kufika matawini moja kwa moja. Kwa hiyo tunapatikana kwa njia ya simu, kwa njia ya email, kwa njia ya Facebook. Kwa hiyo wakati wote tunapatikana kwa muda wa masaa 24. Unapopata tatizo lolote kuhusu huduma ya kibenki, uhitaji kwenda tawini na kupanga foleni, kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zetu, utatupata, utahudumiwa, utauliza maswali, utajibiwa, na mara nyingi utapata, hata kama jibu halitapatikana wakati ule, utapigiwa na kupewa jibu linalostahili. Kwa siku tunapokea simu ya wastani simu 500 mpaka 600. Kwenye mitandao ya kijamii, kitu kikubwa ni katika kuwaelimisha, kuwafahamisha wateja wetu juu ya bidhaa na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Pamoja na hayo, kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika benki. Kwa mfano, tunafanya shughuli za kijamii. Tumejikita katika masuala ya elimu, afya na mazingira. Kwa hiyo tunakuwa tunaarifu jamii na wateja wetu juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea katika upande wa benki. Lakini pamoja na hayo, hii mitandao ya kijamii imekuwa ikikua kwa kasi kubwa sana. Kwa sasa hivi wanasema katika Tanzania ni zaidi ya watu milioni 1.5 ambao wapo katika hii mitandao ya kijamii, hususan upande wa Facebook. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kama njia mojawapo ya mawasiliano. Na sisi tumeona kwamba kama benki tunaweza kutumia njia hii kuweza kuwafahamisha juu ya bidhaa zetu na huduma zetu ambazo tunazitoa, lakini pia kupokea maoni yao, lakini kupokea na matatizo mbalimbali ambao wateja wanakumbana nayo. Kwa ni kama njia nyingine ya kuweza kuwasiliana na wateja, wakatoa maoni yao, wakatoa vitu ambavyo wanakumbana navyo katika huduma zetu za kila siku, na sisi tukaweza kutumia hayo maoni yao kuweza kuboresha huduma zetu na pia kuweza kuwasaidia katika matatizo ya mbalimbali. Kwa ujumla, benki yetu ya CRDB imekuwa ina wafanyakazi ambao wanauelewa wa juu sana, na imekuwa ikipanuka kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba katika zile bidhaa ambazo zimekuwa mara kwa mara zinaanzishwa, wafanyakazi wanahitaji kuweza kueleweshwa na kuweza pia kutoa huduma inayoendana na kiwango cha bidhaa hizo. Lakini pia tumekuwa na ukuaji mkubwa sana wa benki, kwa hiyo tumeweza kuwa na wafanyakazi wengi, hali ambayo imefanya gharama za kuwapeleka wale wanafunzi wafanyakazi nje ili kupata mafunzo kuwa juu. Kwa hiyo katika kujaribu kuangalia gharama na vile vile kuweza kuwaelewesha katika kiasi ambacho benki inapendelea, ndipo benki ilikaa chini na kutafakari, ikaona kuna umuhimu wa kuwa na kituo maalum ili kuweza kuwafundisha wafanyakazi wetu na kuwajengea uwezo mkubwa katika utoaji wa huduma. Ulipo Tupo imeangalia mkakati wa benki ya CRDB kama mwezeshaji katika biashara na pia mshirika katika maisha ya mteja wake kupitia bidhaa na huduma mbalimbali za kibenki zinazotolewa na benki ya CRDB, na pia kuimarisha mawasiliano kati yake na mteja. Pamoja kwa tua, tumefanikisha mengi, tumeboresha maisha. Kwa kutoa huduma bunifu na bidhaa tele, kwa pamoja wa Tanzania wote tusonge mbele. Kwa pamoja wa Tanzania tufike kwenye kilele, kukuhudumia mahali ulipo siku zote za wiki, wakati wowote mahali popote siku zote za wiki. Teknolojia imekuwa ikikua kila kukicha. Nini benki ya CRDB inafanya katika kukabiliana na changamoto na mabadiliko ya teknolojia? Changamoto za teknolojia, kwanza ni kwamba teknolojia inabadilika mara kwa mara na kwa haraka sana. Inabadilika kwa haraka, ndio hivyo na wewe inakulazimisha
badilisha mfumo wako kabla hata hujarecoup, kabla hujaweza kupata zile fedha ambazo uliinvest kwenye ile ya mwanzo. That is one. Pili, teknolojia inahitaji tutoke nje ya benki yenyewe. Lazima tuende tuelimishe wateja. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo ni pesa. We are also talking of money, which means you don't have just to educate your staff. You also have to go beyond and educate the general public about the products, about the new technology, about so and so. But of course, there is the other issue. Ya, the changamoto ni kwamba ni crimes zinazotokana na matumizi ya teknolojia zimekuwa also very difficult ku manage kwa sababu nchi yetu haijawa na sheria zinazokidhi matendo yanayotumia teknolojia ambayo ni ya kihalifu. Kama Bankers Association wanafanya mbinu za kuweza kuhamasisha serikali kuunda sheria ambayo itaweza kusaidia kupigana na haya majanga yanayotokana na matumizi ya teknolojia kisheria. Lakini pamoja na aina hiyo, tuliingiza pia system ya risk management inaitwa anti-money laundering, ambayo tumeiboresha zaidi. Yenyewe zaidi ni ile ya kuweza kutambua wateja wabaya ambao wameshakuwa blacklisted internationally na locally. Na kama yule mteja akija akitaka kufungua account au kufanya transaction muamala kupitia benki yetu, ile system ina identify yule mteja na inakuambia huyu cheki zaidi, umfahamu zaidi, know your customer better, kwa sababu ana 1-2-3 anakupa information za yule customer. Kwa hiyo hiyo tumeingiza, lakini pia kuna system nyingine ambazo tumeweka sasa hivi za kuweza kusaidia katika kupunguza uhalifu unaotumiwa na kadi, hawa kadi fraud trap. Maana yake inamtrap mtu anajaribu kufanya fraud. Anti-money laundering, kama nilivyosema, of course kazi yake ni ku identify, lakini kwa ujumla wake inasaidia ku manage uwezekano wa fedha chafu zinatumiwa na hawa watu wenye fedha chafu kuingia katika mfumo wetu. Benki ya CRDB imeendelea kutengeneza bidhaa mpya ambazo si tu zinawezesha mfumo wa fedha jumuishi, bali pia kuwezesha jamii kupata maisha bora na kujiinua kiuchumi. Wiki ijayo katika Ulipo Tupo tutaangalia kwa kina kuhusiana na bidhaa ya Fahari Huduma. Bidhaa hii inalenga kukupatia wewe mtazamaji, Mtanzania na wateja wote wa benki ya CRDB huduma za kibenki za benki ya CRDB kupitia wakala zake kote nchini. Na hii ni katika suala zima la kuwezesha mfumo jumuishi wa kifedha hapa nchini, ambapo wewe mtazamaji na Mtanzania mteja wa benki ya CRDB unaweza sasa kupata huduma za kifedha kupitia wakala wa benki ya CRDB kupitia huduma ya Fahari Huduma kokote nchini ulipo. Ulipo wewe mtazamaji, benki ya CRDB ipo kwa ajili yako. Hadi wakati mwingine katika Ulipo Tupo, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Kwa heri.